Wanawake nchini wameshauriwa umuhimu wa malezi na kuhakikisha jamii inayowazunguka inaendelea kubaki salama kwa kuwa mwanamke amepewa uwezo wa kulea na kuonya kwa upendo. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameipongeza Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara nchini TANROADS mkoa wa Rukwa kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa ubora. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kati Dr. Cyprian Hilinti ameutaka umma kumzalia Mungu matunda mema kwa kuishi maisha ya uadilifu, upendo na kuwajibika katika jamii ili kujenga kizazi chenye maadili na hofu ya Mungu. Wizara ya Afya nchini Lebanon imesema watu 12 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel leo Jumapili yaliyolenga maeneo ya kusini na mji mkuu wa Beirut. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV habari. Langu jina ni Rose Palanjo, nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa. Tuanze na habari za kitaifa tukianzia huko mkoani Morogoro. Wanawake nchini wameshauriwa umuhimu wa malezi na kuhakikisha jamii inayowazunguka inaendelea kubaki salama kwa kuwa mwanamke amepewa uwezo wa kulea na kuonya kwa upendo. Wito huo umetolewa leo katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani na mke wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro Esther Pindua wakati akihubiri katika ibada iliyofanyika usharika wa Kanisa Kuu Bungo. Tuangalie watoto wote ni sawa, wa kike na wa kiume. Tuseme nao kwa wazi wala tusiwafiche. Tuwaeleze madhara ya dunia hii. Watoto wamjue Mungu. Wasipomjua Mungu watapata madhara, na ukimjua Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwamini sana mwanamke. Amewekeza nguvu nyingi ndani ya mwanamke. Ni mwanamke tu kutambua wajibu na nafasi ambayo Mungu amempa. Akitoa salamu usharikani hapo, askofu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro Dr. George Pindua amewasihi wanawake kuendelea kuwa watu wema kwa kuwa kupitia wao jamii inajifunza mengi na hivyo kupelekea kuwa na kizazi salama na kinachomcha Mungu. Wanawake wana sifa kuu 3 na mimi hizo nilizozipenda. Moja, wanawake ni watu wenye upendo wa kweli. Akipenda kitu amependa kweli kweli. Lakini wanawake wana sifa ya huruma. Ni watu wenye huruma kweli kweli. Na huruma yao imefanya kuwa baraka katika kanisa. Lakini la 3, wanawake ni wacha Mungu kweli. Ukienda katika nyumba za ibada, walio wengi ni wanawake. Na hii ni ishara kwamba wao wanampenda Mungu wao. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wanawake wote tutende mema katika nyumba za ibada, katika familia, tutende mema. Lakini katika jamii zetu, wanawake tusifanye vitendo vya kikatili, wala katika kanisa tusifanye vitendo vya kikatili. Kwa njia hiyo Mungu anasifiwa kwa sababu ya matendo mema tunayotenda. Naye mwenyekiti wa wanawake usharika huo Rozi Mwilongo amesisitiza umuhimu wa malezi mema kwa watoto na kuwasihi wanawake kuwa waombaji. Katika kanisa tunaendelea kuwaasa wanawake kuendelea kuwa waombaji. Kama mhubiri alivyosema, macho yetu yamtazama Bwana. Yanamtazama Bwana kwa sababu kila kitu tutakachokifanya kama wanawake ni kanisa. Na kila kitu tutakachofanya kama wanawake ni lazima tumtangulize Mungu. Nao baadhi ya washarika waliohudhuria ibada hiyo akiwamo mwenyekiti wa wanawake usharika wa Bungo Grace Kisanga amewaasa wanawake umuhimu wa kumtumikia Mungu, huku Joyce Rebeka akiwashauri wanawake na wasichana kutosita kutafuta msaada wa kisheria wanapohisi kuonewa au kunyimwa haki. Mimi kama mwanamke Mkristo najisikia fahari sana kuwa mwanamke. Wahusie wanawake wenzetu, wanawake wenzangu katika ujumuiya wote, hasa katika makanisa. Hebu tukae tuone umuhimu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu wanawake si ni jeshi kubwa, na wanawake ndio walikuwa wanawake wa kwanza kuipeleka Injili. Kwanza I'm proud. Ninajisifia na namshukuru Mungu kuniumba mwanamke, kwa sababu mwanamke tumepewa vipawa vingi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo najisikia raha sana kwamba wanawake nako tumetengewa hadi siku ya kwetu
ya kusherekea siku ya wanawake. Wanawake wengi wanakutana na changamoto mbalimbali na wanashindwa kuelewa zile changamoto wanazipeleka wapi. Kwa hiyo wanawake wana eneo dogo ambalo limesahaulika kwao ni kuhusiana na masuala mazima ya sheria. Lakini kwa mkoa wa Morogoro tuna bahati sana. Tuna ofisi ya msaada wa kisheria inaitwa Morogoro Paralegal. Hiyo ofisi inatoa sana msaada wa kisheria hasa kwa wale wasiojua wakipata changamoto ya kisheria aende. Na furaha sana kwa sikukuu ya leo ya wanawake. Nimefurahi kuona matukio tofauti mbalimbali kama waigizo, shairi, vichekesho. Pia tumejifunza vizuri sana. Tuna hakika kabisa tuna taifa la kesho kwa ajili ya kanisani kwetu. Asante. Nikiripoti kutoka KKKT usharika wa Bungo, Chediel Godfrey Senzige, Upendo TV, amani kwa wote. Mtazamaji kutoka mkoani Morogoro, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Rukwa. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameipongeza Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara nchini TANROADS mkoa wa Rukwa kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa ubora. Amesema hayo leo alipokagua maendeleo ya ujenzi huo na kusisitiza kuwa kiwanja hicho kimejengwa kwa kiwango cha kisasa. Nikiwa nimejionea mwenyewe, niwapongeze sana kwa kupata uwanja wa ndege. Hii sasa sio Rukwa ya zamani. Hii ni Rukwa ya sasa. Rukwa ya viwango. Wale watakaoendelea kulala na kuota ndoto ya zamani, wakiona tu wao wako karibu na Dodoma au karibu na Dar es Salaam, ninyi mtaendelea kuwaonesha kwamba mmeshawazidi. Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema ujenzi wa kiwanja hicho umefikia 96% na utakamilika ifikapo Aprili mosi mwaka huu. Lakini kwa sababu sisi tuko mwishoni na tukisha kamilisha uwanja huu, sasa tunadhani uko tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni taarifa atatoa mwenzangu wa uchukuzi, ambao sisi tukisha jenga, wao sasa watatoa taarifa wanategemea kufanya nini katika uwanja huu ili wanarukwa. Nadhani sasa hitaji lao tena sio ujenzi. Ujenzi almost umekamilika. Wanataka kujua sasa mipango namna uwanja huu utakapotumika. Ujenzi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2025. Hata hivyo, mradi uliongezwa muda wa utekelezaji mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 2026 kutokana na changamoto mbalimbali kama kuhamishwa kwa eneo la barabara za maingilio, lakini pia na mvua nyingi zilizoonyesha kuanzia mwezi Desemba 2025 hadi sasa. Kwa ujumla, mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 7,303,470,555 bila ongezeko la thamani, yani VAT. Naye Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema wako tayari kukipokea kiwanja hicho mapema mwezi ujao ili kuanza kutoa huduma za ndege mkoani humo. 11 na 12 mwezi wa pili, mara baada ya vikao vya bunge, tulituma timu ya wataalamu ambao walishamaliza kazi yao. Na tarehe 22 Mheshimiwa Waziri alinituma mimi mwenyewe, nilikuja hapa kuona kazi ilivyokamilika, na mimi nilizika kazi inaenda vizuri. Kama si mwingiliano wa ratiba za wiki hii, tulikusudia ndege yetu ya kwanza ije kufanya majaribio, ndege ATCL, tarehe 11 mwezi huu. Ninachotaka kuwaambia wanarukwa, na kwa maelekezo aliyotupatia bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu uanze kutumika, na sisi upande wa Wizara ya Uchukuzi sasa tuko tayari kwa ajili ya kuanza kutoa huduma hii. Kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ambacho kilijengwa mwaka 1945 na kukarabatiwa mwaka 1985 kimefanyiwa uboreshaji mkubwa na wa kisasa utakaowezesha ndege za saizi ya kati kutua kiwanjani hapo, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 60 zimetumika. Huko mkoani Singida, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kati Dr. Cyprian Hilinti ameutaka umma kumzalia Mungu matunda mema kwa kuishi maisha ya uadilifu, upendo na kuwajibika katika jamii ili kujenga kizazi chenye maadili na hofu ya Mungu. Tunabariki, tunazindua, tunafungua jimbo la KKKT Dayosisi ya Kati Shelui katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Askofu Liti ametoa wito huo wakati akihubiri katika ibada maalum ya uzinduzi wa jimbo jipya la Shelui la dayosisi hiyo, ambapo amesema kuwa kuishi kwa kufuata mafundisho ya Mungu na kufanya matendo mema katika maisha kila siku ndiko kunakomsaidia mwanadamu kuzaa matunda mema yanayompendeza Mungu na kuijenga jamii. Lakini sio hivyo tu, mwanadamu amchaye Bwana amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji, nao huzaa matunda yake kwa wakati wake, umestawi. Kama humwabudu Bwana, wewe unakaja Bwana. Aidha, Askofu Liti amesisitiza umuhimu wa kutunza mazingira, akiwataka Kristo na jamii kwa ujumla kulinda uumbaji wa Mungu na kupanda miti, kuepuka uharibifu wa mazingira na kutumia rasilimali za asili kwa uangalifu ili kuhakikisha mazingira yanabaki kwa salama kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Mwinjilisti, mwanakwaya, mzee wa kanisa, mwana uamsho, mtu wa serikali na siasa, mtu wa NMB, usidharau mimea. Pigia Yesu makofi. Usidharau maumbile ya nchi. Upande wake katibu mkuu wa dayosisi Mchungaji Shedrack Michael amesema kuanzishwa kwa jimbo hilo la Shelui kutasaidia kuimarisha usimamizi wa shughuli za kanisa pamoja na kuongeza huduma za kiroho karibu zaidi kwa washirika. Hapa sisi hatuna kazi kubwa, ni kuona mambo yakitokea, si ndio jamani? Mungu awajalie hayo. Kwa kuwa mtoto ameshazaliwa, kazi ndiyo inaanza. Sipo tayari? Mmeahidi wenyewe. Baba Askofu alipokuwa anafungua pale, aliwauliza na ninyi kwa sauti kubwa mkaitikia. Kwa msaada wa Naye mkuu wa jimbo la Shelui Felix Nakambetwa amesema jimbo hilo jipya litasaidia kuongeza ufanisi wa huduma za kiuchungaji pamoja na kuwafikia Kristo wengi zaidi katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi mbalimbali. Jimbo la Shelui limefunguliwa leo. Jimbo hili jipya linaundwa na sharika 9, yaani Shelui, Twige, Kisonga, Cheme, Dr. Martin Luther Mgongo, Wembere, Kongilangi, Lunsanga na Mazoezi Tanga. Na malengo ya baadaye kama vile kujenga shule itakayotoa elimu kwa mfumo wa Kiingereza, English media, kuanzia chekechea hadi sekondari. Aidha, Wakristo waliohudhuria ibada hiyo wameeleza kufurahishwa na uzinduzi wa jimbo hilo jipya, wakisema hatua hiyo itasaidia kuongeza huduma za kanisa karibu zaidi na jamii pamoja na kuimarisha mshikamano miongoni mwa Wakristo. Na tunamshukuru Mungu kwa hili, tunamshukuru Baba Askofu Daktari Sipriani Hilinti na kwa maono yake ya kuwa jimbo, kwa sababu tayari amesogeza huduma karibu. Sasa hivi hapa ni makao makuu ya jimbo, na kwa kweli washirika wote tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wote wa jimbo hili pamoja na dayosisi. Tumelipokea vizuri, tunamwahidi mchungaji wetu pia askofu, pia tunamwahidi pia mkuu wa jimbo, tutachapa naye kazi vizuri. Nimshukuru Baba Askofu kwa ajili ya kutupa jimbo, na sisi kama washirika wa jimbo la Shelui tunaahidi tutatoa ushirikiano kwa mchungaji, kwa mkuu wa jimbo, tutatoa ushirikiano. Na jimbo letu lilikuwa ni eneo la jimbo kubwa sana. Kwa hiyo kuwa jimbo tumejisikia amani, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kutembea kwenda mpaka Igunga kwenda kwenye makao makuu ya jimbo, lakini sasa hivi tumesogezewa kuwa hapa Shelui, tunajisikia faraja. Lakini tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wachungaji wetu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida katika jimbo la Shelui ambalo limezinduliwa hii leo, mimi ni James Stanley wa Upendo TV. Huko mkoani Kilimanjaro, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mwanga Dr. Daniel Mono amewataka Wakristo kutumia kipindi cha Kwaresma kutafakari maisha yao kwa kufanya toba na kuacha vitendo visivyompendeza Mungu. Askofu Dr. Mono ametoa wito huo wakati wa maadhimisho ya kuelekea jubilea ya miaka 125 ya Injili katika milima ya Upare pamoja na miaka 10 ya Dayosisi ya Mwanga, maadhimisho yaliyofanyika usharika wa Mwanga mjini mkoani Kilimanjaro. Amesema kuwa kipindi cha Kwaresma ni muda muhimu wa Wakristo kujitathmini na kurekebisha mwenendo wao wa maisha
ambapo amesema kuwa kuna baadhi ya dhambi ambazo hufanywa na binadamu ambazo hata wanyama hawazifanyi. Alafu tunawasingizia wanyama, ile siku ya hukumu wanyama watatukana. Watatukana kabisa, watasema niache kabisa, mimi siko kwenye hayo unayoyasema. Unakuta mtu anafanya jambo alafu ninasema jambo hili ni la kinyama. Wanyama hawatendeani haya. Tumewahi kukuta mnyama amekata panga mnyama mwenzake, lakini wanaokata mapanga walio makini, wanadamu walioumbwa kwa sura ya Mungu. Wanyama wanakaa kwa amani. Akisoma risala ya maadhimisho ya jubilei hiyo, mwenyekiti wa kamati ya jubilei Elisante Mwanga amesema kuwa kanisa lina malengo mbalimbali ya maendeleo waliojiwekea katika kuelekea jubilei, ikiwemo ununuzi wa gari la usharika litakalo gharimu kiasi cha shilingi milioni 30. Tunatarajia kununua gari la usharika lenye thamani ya shilingi milioni 30. 2026 hadi 27 ujenzi wa vyumba vya biashara kuzunguka mipaka ya kanisa, yani frames. Mwaka 2026-28 kuweka paving barabara ya kuingia kanisa kuu, kuweka viyoyozi ofisi za usharika, kununua mahema na viti vya kukodisha, kuimarisha shule ya chekechea kwa ujenzi wa jiko la kisasa. Akiwa katika ibada hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Mwanga Mfalme Mpaparika akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mwanga Rukia Zuberi alitoa salamu za serikali na kupongeza kanisa kwa mchango wake wa kusaidia serikali kwenye kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea kushukuru ushirikiano uliopo kati ya kanisa na serikali. Nashukuru umetambua na kutanguliza salamu za kwamba tulishirikiana hata majuzi katika mapokezi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Lameck Nchemba, lakini pia tunatambua mambo mengi ambayo kanisa yanafanya juu ya serikali, ikiwepo na mradi wa maji ule unaofanyika kule Mifolo. Yawezekana Wakristo wafahamu, lakini kweli ni kwamba kanisa letu KKKT linashiriki pamoja na serikali katika usambazaji wa maji kwa jamii, ambayo programu hii imefanyika katika vijiji vya Mifolo na Kisangiro. Baadhi ya Wakristo walioshiriki katika ibada hiyo wamesema maadhimisho hayo yanaenda kuleta mabadiliko ya kiimani na kusema wanatarajia kuona ujenzi wa makanisa na vituo vipya katika dayosisi. Na kwa namna hii tunaona mwamko mkubwa wa Injili katika dayosisi ya Mwanga pamoja na milima hii ya Upare. Ninaamini kwa nguvu hii na kwa sherehe hizi na maadhimisho haya tunategemea kuona kuzaliwa makanisa mengine mapya. Na wanadayosisi tungetamani siku moja wanadayosisi wote wawe kitu kimoja katika kumtukuza Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Ibada hiyo ilihitimishwa kwa zoezi la upandaji wa miti, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya dayosisi ya Mwanga kupanda miti zaidi ya milioni 1 kuelekea kilele cha maadhimisho hayo yanayotarajiwa kufanyika Novemba 8 mwaka huu. Kutoka hapa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, mimi ni Rema Abraham, Upendo TV. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Songwe. Wakristo wamekumbushwa kuachana na matendo maovu ya shetani na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kumtumikia kupitia Yesu Kristo ili waweze kuurithi ufalme wa Mungu. Amezungumza hayo wakati akihubiri kwenye ibada ya kilele cha maadhimisho ya siku ya maombi ya wanawake iliyofanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Igunda, ikiwakutanisha mamia ya Wakristo kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania yani CCT, ikiwa ni madhehebu ya KKKT, Moravian, Anglican pamoja na kanisa la Uinjilisti, ambapo Julius Iskana, askofu kutoka kanisa la Moravian Tanzania, amewasihi Wakristo kumkubali Yesu Kristo kwa kiongozi na mwalimu kwenye maisha yao, kwani yeye ni mwalimu mwema. Ukimbeba Yesu Kristo ni mwalimu, atakufundisha ya kwake, na kwa sababu hiyo utatenda mambo ya adili, matendo matakatifu. Lakini ukimbeba shetani moyoni mwako, atakufundisha na yeye ya kwake ni mwalimu wa mambo machafu na mabaya yote, ni mwalimu wa ukengeufu, ni mwalimu wa zinaa, anawafundisha watu zinaa. Ni mwalimu wa ulevi, anawafundisha watu ulevi, ni mwalimu
wa masengenyo. Huyo ni mwalimu wa yote yanayoitwa dhambi. Kwa hiyo Yesu akiingia moyoni mwako na shetani akitoka moyoni mwako, hiyo mizigo yote tayari umetuliwa. Maana shetani akitoka moyoni mwako, huwezi kuwa mzinzi tena, huwezi kuwa msengenyaji tena, huwezi kuwa mlevi tena, huwezi kuwa muuaji tena, huwezi kuwa na hasira tena, huwezi kuwa mtu mwenye kulipa kisasi tena. Oh, haleluya! Maana hivyo vyote ni mizigo, na ni mizigo ya shetani. Yaani tabia zote za shetani ndiyo hiyo mizigo anayoibeba mtu akiwa na shetani ndani ya moyo wake. Muulize jirani yako, umebeba nini? Aidha, baadhi ya wanawake waliohudhuria katika kilele hicho akiwepo mchungaji mwenyeji wa KKT usharika wa Igunda Tusajigwe Katefu amewashukuru viongozi wa jumuiya hiyo kwa huduma ya kuihubiri Injili na kupeleka wokovu kwa wanadamu, kwani hilo ndilo lengo kuu la kumtumikia Mungu. Tunapoamua pamoja, tushirikiane kubeba mizigo yetu kwa pamoja na kupata nguvu mpya katika umoja wetu. Kila mmoja aliweze kuwa mhusika tunapoungana, tukikumbatiwa na upendo wa Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa viongozi wetu ambao wamekuwa pia kiunganishi cha makanisa yetu ndani ya tawi letu la Mlowo. Pia tumeona mkono wa Mungu ndani ya upendo wa watumishi. Pia kitu ambacho tunatamani kiboreshwe ndani ya mwaka 2027 kwa tawi letu la Mlowo ni ushirikiano kwa kiasi kikubwa kutoka kwa watumishi pamoja na washiriki wote ambao wanatoka ndani ya sharika zetu katika tawi letu la Mlowo. Wakiongea na Upendo TV kwa uwakilishi wa wanawake wengine waliohudhuria katika ibada hiyo, baadhi ya Wakristo kutoka madhehebu tajwa wameeleza kuwa kupitia mambo mbalimbali yanayofanywa kupitia jumuiya hiyo ni uinjilisti tosha, huku wakieleza kuwa jumuiya hiyo imefanyika kuwa kiunganishi muhimu cha undugu na kujaliana baina yao. Umoja wetu huu si kwamba labda tunapopita barabarani kama kujifurahisha tu, lakini tunafanya jambo kubwa sana mbele za Mungu na mbele za watu. Kwanza moja niseme, ninavyojua mimi Biblia wanasema tulipopita tumehubiri na Injili. Biblia inasema okoka mtu mmoja, malaika mbinguni wanashangilia. Na imani kutembea kwetu sio bure. Tayari tunaunganisha upendo, undugu fulani hivi. Tayari Waanglikana, wa Moravian, wa Lutheran tumekuwa ni ndugu wa baba huyu, wa baba mmoja. Hata tutakapokutana njiani hatuwezi kupitana tu. Tutasalimiana, tutasaidiana kwenye shida. Kwa niseme tumetengeneza umoja ambao ni nini? Ni umoja wa makanisa, ni sio sisi tu, lakini hata sisi. Natamani sisi iendelee, isiache, kwa sababu ni mambo mengi najifunza kutoka sisi. Mojawapo najifunza umoja. Tunakutana makanisa tofauti tofauti, tunajifunza mambo mengi, tunajifunza hata upendo, mshikamano. Ndio maana natamani sana sisi iendelee. Pia tunajifunza mambo mengi kutoka kwa wachungaji wetu. Katika hali ya kibinadamu tumeandaa, lakini yeye ameweza kutuwezesha kufanikiwa katika jambo hili. Yeye ndio mweza wetu na yeye ndiye aliyetuwezesha sisi katika hiyo ni mkubwa kuliko miaka mingine. Mama mpata mwamko, mpata hamasa na wengi wamehudhuria pia. Kwa wale waliokosa ibada ya leo, wamekosa neno zuri ambalo yamkini ingeweza kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaishi hujui kwamba umebeba mizigo, lakini kupitia neno la leo tumetambua kwamba ipo mizigo ambayo tumeibeba, wakati mwingine hatujui kwamba ni mizigo. Kiripoti kutoka hapa KKT Igunda usharika wa Mlowo, mimi ni Nicholas Ndabila, Upendo TV. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Arusha. Ikiwa leo ni kilele cha siku ya mwanamke duniani, mkuu wa jimbo la Magharibi KKKT Dayosisi ya Meru, mchungaji Franaeli Sangia amesema uwepo wa mwanamke mwombaji katika familia unasababisha usalama kuwepo, kwa kuwa mwanamke ni nguzo ya familia na jamii inayomzunguka. Ameyasema hayo mara baada ya ibada ya maombi ya dunia iliyoandaliwa na kuratibiwa na idara ya wanawake na watoto ngazi ya jimbo na kuhusisha sharika 10 za jimbo la Magharibi na kufanyika katika usharika wa Duluti, mtaa wa Tengeruchepo, Dayosisi ya Meru mkoani Arusha. Amesema kuwa ili kuulinda uzao wao, wanawake wanapaswa kuendelea kuomba bila kukoma. Mama ni nguzo kubwa sana katika familia,
Mama anapokuwa mama muombaji, hakika familia inakuwa salama. Na hasa tunaposoma katika kitabu cha Mithali sura ya 31, tunaona sifa za mwanamke ambaye ameainishwa pale jinsi alivyo, na mwanamke huyo akisimama katika kanisa, hakika familia itapona, taifa litapona na jamii nzima itapona. Kwa wito wangu ni kuwaomba akina mama wote mahali popote pale wao waombaji wakiomba, kwa sababu katika maombi kuna njia ambazo zinafunguka. Mnenaji na mwongozaji wa maombi hayo Mary Solomoni amesema mwanamke anayelegalega kwenye maombi anahatarisha hatima yake, huku parishweka wa jimbo la Magharibi Eliwandeta Mwendo akisisitiza wanawake kudumu katika maombi. Mwanamke ambaye analegalega kwenye maombi anahatarisha hatima yake, hatima ya familia yake na jamii nzima inayomzunguka. Kwa sababu unapolegalega kwenye maombi, ina maana kuna wakati unaomba, kuna wakati huombi. Unaenda kumchokoza adui alafu unaweka silaha chini. Ni hatari sana. Wito wangu, ukiamua kuomba, kuwa serious kwenye maombi. Tunalindaje uzao, tunalindaje familia? Ni lazima tuwe waombaji, kwa sababu vita vyetu si katika nyama na damu, ni katika ulimwengu wa roho. Na vita vya ulimwengu wa roho havipiganwi kwa mikono, vinapiganiwa kwenye magoti. Ni kutiana moyo kuendelea kuomba, si tu kwenye kongamano hili la maombi ya dunia, bali kuanzia nyumbani kule kwenye familia, mtu mmoja mmoja, usharikani, mtaani, na hata jimbo na dayosisi kwa ujumla na kanisa zima. Maana wakina mama wakisimama kuomba, mambo yanabadilika, mambo yanageuka. Hata kama kulikuwa kuna ugumu fulani, lakini mambo yanakuwa tofauti na jinsi yatakavyokuwa yameratibiwa. Mwenyekiti wa idara ya wanawake jimbo la Magharibi Salome Palanjo amesema sababu kubwa ya familia kutoelewana ni kuacha misingi ya neno la Mungu, wakati mmoja wa washiriki wa maombi hayo Flora Ayo akieleza umuhimu wa siku hii ya maombi duniani. Tukiangalia hata katika familia leo ambazo zimeachana baba na mama, tunaona wale watoto leo wanakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mama ni nguzo, si tu katika kanisa bali pia katika familia. Kwa hiyo sisi hasa wakina mama tunatakiwa tusimame kuomba, na wakina baba pia wakitutia moyo. Maana kina baba pia wana sehemu ya kuplay part katika maisha yetu. Wao wakiwa faraja kwetu, na sisi tunaenda kuwa faraja kwa watoto. Tunaona kwamba jinsi kasi ya teknolojia inavyokuwa, na ndivyo kasi ya familia inavyozidi kuharibika. Na ndio maana hata tukija kwenye neno la sema, wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mizigo yetu ikiwa mizito kwetu, kwa Mungu ni mepesi. Mungu anapenda unyenyekevu, tuna unyenyekevu. Kwa kweli nimeifurahia, nimebarikiwa mno. Mungu awabariki wakina mama. Wakina mama ni jeshi kubwa. Yaani ningetamani wamama wote wangekuwepo, ingekuwa jambo jema. Nafurahia muunganiko wa kina mama kwa pamoja. Kwa hiyo wale waliokosa, na waambia wajitahidi wasikose jambo kama hili. Ni jambo zuri. Siku ya mwanamke duniani hufanyika kila mwaka ifikapo mwezi Machi. Kutoka katika mtaa huu wa Tengeru Chepo, usharika wa Duluti, Dayosisi ya Meru, mimi ni Elihuruma Chao. Mtazamaji kutoka jijini Arusha, na sasa tuangazie habari kutoka visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasisitiza viongozi wakuu katika taasisi za umma kuzingatia upendo, uadilifu na haki katika kuwasimamia wanaowaongoza na utekelezaji wa majukumu yao. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo katika kongamano la 3 la kiimani kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lililoandaliwa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, lililofanyika Kikwajuni, mkoa wa Mjini Magharibi. Nitoe wito sisi viongozi kutekeleza majukumu yetu kwa uaminifu, kwa uaminifu na uadilifu, pamoja na kuwa mfano mwema na wa kuigwa kwa wale tunaowaongoza. Kama tulivyoelezwa hapa, kuwa kiongozi ni kioo na kigezo chema kwa wale anaowaongoza. Tunajifunza pia kupitia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kuwa sote ni wachunga na tutaulizwa kila mmoja na alichokichunga. Hivyo basi, tuna wajibu wa kusimamia vyema majukumu yetu kwa haki na uadilifu ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya ya duniani na ya
kesho mbele ya haki. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu yetu na kuwaongoza vyema walio chini yetu kwa uadilifu na kuzingatia kuwa uongozi ni dhamana. Ameeleza kuwa kongamano hilo ni msingi muhimu wa kukumbushana umuhimu wa kuzingatia maadili katika utumishi wa umma na jukwaa muhimu la kujifunza uwiano wa kazi kwa misingi ya kiimani, jambo litakaloleta mafanikio na ufanisi katika utendaji wa taasisi za serikali. Usipokuwa mwadilifu, huwezi kuendesha ofisi vizuri. Kwa hivyo swala la uadilifu, na hii inatolea mfano tu kwa makatibu wakuu, lakini hii inahusu wakuu wa taasisi, inahusu wakurugenzi, inahusu sote ambao tuko katika nafasi za uongozi. Maadili, swala la maadili limezungumzwa mara kadhaa, na kubwa katika hapa ni kutoa haki. Lazima uwe mwepesi wa kutoa haki kwa kila mmoja, lakini si kwa watu tunaoongoza tu. Toa haki kwa wale ambao wanakuja kufuata huduma kwetu, maana wengine hawapati huduma mpaka utoe rushwa. Kwa mfano, hapa kuna ukosefu wa maadili. Mtazamaji, turejee jijini Dar es Salaam ambapo wazazi na walezi wamekumbushwa kuwa chachu ya usimamizi wa maadili na nidhamu hasa kwa watoto wa kiume ili kusimama katika nafasi zao na kuwa viongozi bora na msaada katika jamii wanazotoka. Wito huo umetolewa na mchungaji wa KKKT DMP usharika wa Kijitonyama iliyo na Kimaro wakati wa mahafali ya 8 ya shule ya sekondari ya wavulana ya Kriston iliyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ambapo wanafunzi 100 wamehitimu kwa kupata daraja la kwanza. Wote kati ya 45 wamepata daraja la kwanza la juu. Aidha, mchungaji Kimaro amesema ili taifa likabiliane na ombwe la ajira kwa wananchi wake ni lazima kubadili mitazamo walionayo sasa, sanjari na kuendeleza miradi ya kifamilia ambayo itaweza kutoa fursa ya kujiajiri na kuajiri wengine. Haya mnayoyaona watoto wakiambiwa juu ya miradi na wameambiwa juu ya nguzo, mojawapo walionayo, nimependa nguzo 2, ni pamoja na hiyo ya Mungu. Of course ningeipenda kwa sababu ni mchungaji, lakini 2 zaidi nilizozipenda mimi hapo ni hiyo ya maadili, lakini hiyo ya ujasiriamali, uwezo wa kujitegemea ambao ni wa kila mtu hapa duniani. Na family project yoyote au mradi wowote wa kifamilia ukiendelezwa unaleta impact kubwa sana kwenye maisha ya kawaida. Na kwenye family project, kwa mfano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo serikali imeweza kuajiri almost watu 700,000 mpaka sasa tunavyozungumza hapa. The rest ambao wanaenda mamilioni ya watu ambao wanahitaji ajira, most of them wanapata riziki kwenye miradi ya kifamilia. Ni kampuni ya mtu fulani ameajiri wachache, hata kama ni genge la nyanya usilidharau. Na ningeomba ninyi wahitimu mmepata A, ngojeni niwaambie sawa, na mnatakiwa kwenda na form 5 na 6 na 8 tena na chuo kikuu, mfike mahali mpate madigrii ya kutosha. Lakini mjue jambo moja, darasani ni kuna formula ya pai mara kipenyo mara kitako mara mzingo. Duniani mkija hamkuti hiyo. Waulizeni wazazi wenu, tulisoma sana tukagerimesha sana tu, lakini tuliporudi duniani tafuta pai. Wewe ulifaulu pai, nitafute pai kule mtaani sasa kama utakutana nayo mahali. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shule hiyo Enrique Msuya amesema wanafunzi katika shule hiyo wanapata fursa ya kujifunza kwa vitendo kuhusu kilimo, ufugaji na uzalishaji chakula cha wanyama ili wakitoka hapo waweze kujimudu na kuliletea taifa maendeleo endelevu. Wanafunzi wetu wanapata fursa ya kujifunza kwa vitendo kuhusu kilimo, ufugaji, uzalishaji hata chakula kwa ajili ya wanyama. Tunaendelea kukuza shughuli za bustani, mifugo na miradi mingine ya uzalishaji. Lengo ni kuwajenga wanafunzi kimaarifa kwa ajili ya ujasiriamali, kujitegemea na kuelewa thamani ya uzalishaji katika uchumi wa taifa. Pili, tumeanzisha na tunaendelea kuimarisha programu ya muziki kama mlivyoona,
Tunaamini vipaji vya wanafunzi ni sehemu muhimu sana katika maendeleo yao. Kupitia darasa la muziki, wanafunzi wanapata nafasi ya kujifunza kuimba, kupiga ala mbalimbali za muziki pamoja na kukuza vipaji vyao. Muziki pia unawasaidia kujenga nidhamu na kujiamini na uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja. 3, tunazidi kujenga mazingira bora kwa both walimu na wanafunzi. Tunaamini kwamba mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunza ndio msingi wa mafanikio ya elimu. Kwa sababu hiyo, tunaendelea kuboresha miundombinu yetu ya shule kuanzia vyumba vya madarasa, maabara pamoja na mazingira ya kazi kwa walimu ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo August Minja amesema mafanikio hayo yametokana na msisitizo wa nidhamu, juhudi za walimu sanjari na mashikamano baina ya wazazi na wanafunzi, huku wazazi wa wanafunzi hao wakipongeza namna shule inavyowabadilisha vijana kwa kuwapa zaidi ya elimu ya darasani. Mbinu ya uuzaji, usimamizi wa fedha na ujasiriamali ili kuwawezesha kuona kilimo kama fursa rasmi ya kujiajiri na kuajiri wengine kama mtaala mpya ulioboreshwa unavyojieleza sanjari na sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambalo linatutaka tuwaandae vijana ambao wanajiajiri, wanaweza kujiajiri wenyewe na si kutafuta ajira. Taaluma bora. Nguzo zilizotutangulia zinaazinisha nguzo hii kwa pamoja zinatupa mafanikio bora ya kitaaluma. Tokea wahitimu wa mwaka 2018 hadi sasa tumekuwa shule bora kiwilaya na kati ya shule bora kabisa kimkoa na kitaifa. Shule ya Kriston imejikita katika kumuimarisha mwanafunzi kiroho, kielimu na kiujasiriamali ili anapotoka shuleni hapo aweze kujimudu katika ushindani wa ajira na kujiajiri. Tukisalia jijini Dar es Salaam, wadau mbalimbali wamehimizwa kushirikiana katika kutoa huduma na malezi kwa watoto wenye ulemavu wa akili waliopo katika kituo cha Mtoni Diakonia kilichopo Mtongani wilayani Temeke. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada kutoka kwaya ya Uinjilisti Haleluya Makoka iliyotembelea kituo hicho na kukabidhi baadhi ya mahitaji kwa watoto, Mchungaji Atanas Kiando amesema jamii inapaswa kutambua umuhimu wa watoto hao na kushirikiana katika kuwahudumia ili waweze kuishi katika mazingira bora. Mhusu kila Mkristo, inamhusu kila mwanajamii ambaye kwa kweli ana moyo wa kupenda kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa ambao wapo kwenye kituo hiki cha Udiakonia Mtoni, lakini pia na mahali penginepo, kwa sababu si tu Udiakonia Mtoni. Watoto hawa wapo pia na mahali na vituo vingine vinalea watoto kama hawa. Kwa nitoe wito kwa jamii, nitoe wito kwa makundi mbalimbali, nitoe wito kwa wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali kushirikiana katika huduma hii. Tushirikiane kuwalea watoto hawa, tushirikiane kuwafanya watoto hawa waweze kujiwezesha wao wenyewe, lakini tushirikiane kuwalea watoto hawa wapokee upendo wa Kristo kupitia sisi ambao tumeupokea. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kwaya Haleluya Makoka Elinisaidie Kesi amesema wameamua kutembelea kituo hicho kama sehemu ya kurudisha kwa jamii pamoja na kuwapa moyo watoto hao ili wajione kuwa ni sehemu muhimu ya jamii. Rai yangu kwa namna ambavyo nimeona, mimi ninaomba kushawishi au kushauri pia haswa vikundi vya kanisa vifike kwenye kituo, vifurahi pamoja na watoto. Tumeona watoto namna ambavyo wamefurahi baada ya sisi kufika na kuimba nao na kula nao keki. Imekuwa ni siku njema sana ambayo haiwezi kufutika kwenye mioyo yetu sisi, lakini pia haiwezi kufutika kwenye mioyo ya watoto wetu. Nje ya taasisi za dini, kituo hiki tumegundua kwamba kinalea watoto walio na dini na wasio na dini, walio na madhehebu mbalimbali na wasio pia na madhehebu.
Kwa hiyo ni kituo cha jamii, ndicho kitu ambacho nimejifunza. Na kama ni kituo cha jamii, bado jamii inatakiwa pia kufika kwenye kituo hiki, kwa sababu uhitaji ni mkubwa kwa kweli. Aidha, mmoja wa wanakwaya hiyo, Sifuni Mlunja, ametoa wito kwa wazazi, ndugu na jamaa wenye watoto wenye changamoto za akili majumbani kuwapeleka katika vituo maalumu ili waweze kupata huduma stahiki na mazingira rafiki bila kutengwa na jamii. Ongie mama, tunastahili kuwalea hawa watoto na wao wapate haki, wapate amani, waweze kujifunza vitu vingi kama watoto hapa mahali hapa wanaojifunza. Sisi tunaelekea kumalizia na kusherehekea sikukuu yetu ya wanawake. Wa mama, ninawasihi sana tuwe wazazi bora kwa watoto wetu. Yaani mfurahie mtoto wako Mungu alivyokupa, the way alivyo, hata kama ana shida yote ni wa kwako, sio ni wa baba, ni wa kwako. Kwa hiyo tuwahudumie watoto namna hii, tusiwaache, tusiwafungie majumbani, tuwalete, tuwatunze, tuwapende, tutafurahia. Wewe mwenyewe utamfurahia mtoto wako hata kama akiwa na hali ambayo unahisi jamii itamkataa. Mungu awabariki sana. Huko jijini Dodoma, waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa kanisa kuu Dodoma, wameungana na wanawake wengine duniani kote kuadhimisha siku ya wanawake kwa kufanya ibada maalum ya maombi ya wanawake kidunia, huku wakitoa wito kwa wazazi kuzingatia malezi bora kwa watoto hasa wa kike ili kulinda maadili katika jamii. Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika kanisani hapo, mwenyekiti wa umoja wa wanawake usharika wa kanisa kuu, Dr. Tumaini Sanga, amesema kuwa siku hii ni fursa muhimu kwao, ambapo anawataka wazazi kuhakikisha wanawalea watoto wao katika misingi na maadili mema, heshima ambayo itakuwa fursa kwa maisha ya baadaye. Tunaombea kanisa kutoka ngazi ya juu kabisa, bila kujali kwamba ni kanisa la KKKT peke yake. Tunaombea madhehebu yote ili tukaendelee kusimama imara katika kumtumikia Mungu. Na pia tunaombea familia. Tunajua familia zimekuwa na changamoto nyingi. Familia zimekuwa na changamoto, ndoa zinavunjika. Watoto malezi imekuwa changamoto. Watoto wa kike na wa kiume. Hawa wote tunawakabidhi mkononi mwa Mungu. Na hata sisi wenyewe wanawake, na sisi tumekuwa changamoto kwa jamii kwa njia mbalimbali. Lakini neema ya Mungu ipo na tunaamini Mungu anaenda kufanya kitu kupitia maombi haya tuliyoyafanya siku ya leo hapa katika usharika wetu. Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo wamesema maadhimisho hayo yamekuwa chachu katika kuhakikisha watoto wao wanalelewa katika misingi iliyo bora. Siku hii ina umuhimu mkubwa sana kwangu kwa sababu napata nafasi ya kujinyenyekeza kwa Mungu wangu na kuomba na kulia kwa ajili ya nchi yangu, kulia kwa ajili ya wanawake dunia, kulia kwa ajili ya vijana wetu, watoto wetu wa kike na wa kiume ambao kwa sasa wamekuwa na hali mbaya ambapo wanapata manyanyaso ya kijinsia na wanashindwa hata kuabudu Mungu wao. Ujumbe wangu kwa wanawake wote, na waomba sana washiriki katika mambo mbalimbali ya kanisa, kwa sababu bila kushiriki katika mambo ya kanisa huwezi ukaa karibu na Mungu. Watoto wetu tuwafundishe jinsi ya kumtegemea Mungu maisha yao yote. Wamtegemee Mungu, tuwaelekeze, tuwape maelekezo mazuri. Saa nyingine wazazi tunakuwa chanzo mpaka watoto wanafika walikofika, lakini Mungu atusaidie. Watoto wetu tuwaelekeze, wamjue Mungu, mambo mengine yote yatakaa vizuri kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hufanyika kila mwaka tarehe 8 Machi, yakilenga kutambulisha usawa, haki na maendeleo ya wanawake duniani. Mtazamaji, ikiwa hizo ni habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kwa habari za kimataifa.